Watu warudishe kwa kambi mbio. Warudi kambi yao. Ah!
Hey.
Sagate! Bol wewe! Wamechoka hawa watu wa kambi. Wamelala kwa kambi, wamechoka gate. Kata watu hawa. Limonia tu, limonia tu. Jagol dua ya jenga. Oh.
mnajitia nguvu hapa nyinyi, experience wewe. Kwa kutia vita wao mangu. You're giving
refa. Sasa na goalkeeper. Na michezo. Gande kata huyo lisio la huyo. Anafuata fuata kwanza. Sasa mbele, jaza. Weka tuende. Kimbia namba 8 usichoke. Alifunga kupura hivyo. Tashi tu. Mebuta. Mebuta. Hadi. Hoyo kuna ukuta au kupi. Ngoma ngoma ngoma. Sikia sana. Sikia mevazi wasaidi. Hey! Baridi tampiga. Hit goal. Go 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 Na hivi vitu waliwapea 29 sijui nini. Hiyo kinyasa usivae leo usiku kwa uniform unasikia? Wewe. Kakonta jibo.
Gata ndio anataka kujenga huyo. Unaona, unaona. Unaona gata la mwepo. Come back to you.
Alisiola kula kunywa maji eh. Kunywa maji Alisiola. Go!
vipo. Nikwambia unaliona vipo na hiki nyasa yake amekaa hapa. Anaambia ni vipo. Usiona wewe. Usiona unaliona na nyumbani hajacheza bodi. Hey. They tell them to remove Alisiola. Alisiola. Tell them to remove Alisiola. He's fighting. Alisiola is fighting. Alisiola is rough. Alisiola is rough. Bao. Give me the carao. Bao. So, kwa staff nani ako nayo? So, ni wewe na nani mwingine? Chitu! Ujamaa, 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 ujamaa,
Kisha huku kwa Rusiola. Kuja mara ndambia medo aki come on refa unatukinga wewe roke roke akarija kabisa sawa ndonda ndonda na kusa Kata afande. Tenga afande. Tenga afande. Omara jogo miadi barana tiska tisa atki pesa asai ibe
ball. They were calling him Greg Mabol. What is any name? Okaduk Pesa. Okaduk Pesa. He said Okaduki. Go to Ronda Kabul. Abu Rodi Kabul. Ari fusa hivi chando cha anda posta kodi mitano kakeza loko le bibu ya kuwini ile bodu kuti kama kuwio kuwini opio sa yani anabo ajera mbona na kuwini ro ni bawo ah mano ora muage ba era gol
number 1 to 34. Thank you.
Thank you.
Wacha kupura! We
mimi mzee bwana. Angekuapia, angekuapia. Ingekuwa goal. Kama angekuapia, ingekuwa goal. Hayo amekuwa. Kule kabisa. Bali zunguka ukasafa ndio. Mzee. Raja won't say me. Come on,
Thank you.
Toca mbele.
Thank you.
juu kuja kwa second ball. Wewe take five. Wacha kumzika. Bande. Robi. Ofela. Na nyonga huyo mbali. Sasa kama huyu mwenzetu hapo Polisi ana nyonga. Atusema ni makosa. Sasa ana nyonga.
jamaa amesema mimi nanyongwa hapa. Asiseme. Ah no bana. Mzungu yo. Kocha. Kocha. Water, water. Rusha, rusha, rusha juu. Kuna kodera. Kelua kila pigo kwa kama. Alikuwa akipiga bwana. Tunaliza hiyo maji. Tunapata maji hapa sana. Azizi, leta maji bwana. Leta maji bwana. Leta, wenda kurusa hiko bwana. Mambo tikele. Leta kate. Hapa, hapa, hapa. Kate. Wacha kuleta nusu nusu bwana. Sisi si maji. Bwana leo jaze hii bwana. Rusa, rusa. Kate, eh. Kamera, kamera.